jambo la wanamuziki kumlaumu Raila ama mwanasiasa yoyote, sio ni haja ya kulaumu mtu yeyote. Juu kila mtu ana mahitaji yake. Eh? So kila msanii anafaa kujipanga. Eh? Kila mtu ukishajipanga vizuri, upange maisha yako, wakati unapata pesa yako, unapanga maisha yako. Hautakuwa unalaumu mtu wakati wa shida. Juu shida, kila mtu lazima apate shida. Lakini uwezi beba shida zako ukipelekea mtu mwingine. Ha? So, mimi naomba wanamuziki tujipange. Tujenge jina yetu, tuheshimike. Ha? Ili hayo maneno yasitokee tena. Naomba wanamuziki wote tukue na ile sober mind. Ha? Tukipata kidogo tuna invest. Hiyo ndio inasaidia wanamuziki. Kenya inaumiza wanamuziki wengi ni depression. Mtu anakuwa kwa maisha ya juu, alafu akirudi chini, kwa bahati mbaya arudi chini, anataka ku maintain ile maisha yenye alikuwa anaishi kitambo. So anakuwa depressed, alafu anaanza kufanya mambo mengi. So hii ni advice yangu kwa wanamuziki wenzangu, tafadhalini, wakati unapata kidogo, jaribu kuinvest. Baya sana, sisi kama wanamuziki, tukiwa na shida, tuna blame Raila. Na mimi ningependelea ni waimize wanamuziki wenzangu. Hakuna mwenye Raila amewahi muendea amuimbe. Sisi ndio tunamuimba. Na tukiperform, tunalipwa kwa sababu ya hiyo jina ya Raila. Kitu nzuri, mtu akisha shindwa kujilinda, tusiblame Raila kila wakati. Raila pia akona mahitaji yake. Sisi tunafanya kazi, tunapata pesa. Kama hatuwezi kuweka hazina ya bima ya hospitali, ni makosa yangu, si makosa ya Raila. Si makosa ya fans wangu. Mimi ni msichana wa Lady Maureen. Lady Maureen amenitoa mbali sana. Na mimi ningeomba wanamuziki wote, sana sana wanamuziki wasichana, tufanye kazi venye Lady Maureen alikuwa anafanya kazi na heshima, na alikuwa anafanya kazi na roho yake yote. Hiyo tu ndio jambo langu. Hiyo itadepend na venye wewe umejipanga kwa nyumba yako. Unaweza kuwa unafanya kazi lakini usipojipanga si maisha yako itaharibika. So hiyo ni kulingana na venye mtu mwenyewe yuko. Yeah. Omba Mungu asindikishe malaika Magpolo ili waingize Lady Maureen ndani ya binguni. Kwa sababu Maureen alikuwa shujaa. Hakuna mtu ameimba nyimbo za God kama Maureen. So sisi kama Kogalo tutakuwa tumemiss Lady Maureen sana. Na tunasema pole.